Let us be truthful. Let us be honest. Leadership is about being honest about your dealings with the public. Tujue mambo ya wananchi, tusicheze karata na maisha ya wananchi. Ati hapa unaambia hawa namna hii, ukifika kona hapo unasema ingine, ukifika kona pale unasema ingine. How are we going to be leaders? Tuseme ukweli. Na tukubali ya kwamba hawa watu wote ni watu wetu. Na mimi nashukuru viongozi wote hapa wamesema tuachane na siasa, tuzilete mambo ya siasa kwa mambo ya maisha na mambo ya usalama ya wananchi. We must be careful ili tuweze kufanya mambo yetu pamoja. So mimi nataka niwahakikishie ikiwa ninasimama hapa, hii kisirani ya Kerio Valley itakwisha. I promise you. Kama hivyo mbegu hii kisirani itakwisha. Hii hata wakazani namna gani, hii kisirani ya hapa tutaishi kwa amani, watoto wataenda shule, tutajenga barabara, tutaweka hospitali, hata hiyo viwanda tumesema tutajenga, na hiyo kazi yote tutafanya kwa sababu tunamwamini Mungu na kwa sababu Biblia Mathayo 9:5-9 inasema wamebarikiwa wale ambao ni wa amani kwa sababu ndio watakaoitwa watoto wa Mungu. Blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God. Wale wote ambao wanashiriki na sisi kutengeneza amani Kerio hii na Kenya yetu, hawa ni wafanyikazi wa pamoja na Mwenyezi Mungu. Na mimi najua sisi wote tuko barabara hii.